kuo ugathakarira kuo ukahunira kuo ugatunguhira kuo ukanenehera kuo ye yabai neyo ne yakuhana ngo kama nyumba yako mwenyewe ile umejenga ndio imekule pesa hivi hata mimi nimerebeka hivi nilitoka kwa nyumba yangu kama nyumba yako inafanya uwe mrembo nyumba yako inafanya unone bila mambo bila haya na ndio ndio ile mundu na ni nyumbani nyumba yako unapata watoto huko ukageza sana kukalela kuo unakuwa mtu iko na afya kule kwa nyumba pesa unapatia kwa hiyo nyumba unalala kwa hiyo nyumba Mungu anakutokea na nyumba ya Mungu yakuna yake ile kona na akikoro ya yako ni wewe utaidetio kahana ali yake kule na nyumba ile yake ona leo mtu bila nyumba yake hii nyumba yake uone ona wako utaidiketa ni yako nyumba ya Mungu ni ya kipekee sasa imeandikwa kwenye Zaburi Zaburi sura ya 27 mimi sitasoma ati sana niwaweke dakika chache tu tutakuwa tumemaliza Zaburi 27 kuanzia mstari wa kwanza Jehova ndiye udhari wako na uhonokio wako ingiletigirao unasikia vile mtu anaongea kwa nyumba ya Mungu wewe wale mnakaa kwako si hata mwanaume huwa anajikausha hata ukikuta na mtu mbaya kwa nyumba wako ndio wako Utiyo na mungu yudika. Na niku wako nyubani. Nae Mungu anaongea habari ya kwake. Kanisa yake. Ndiyo tunakuja kukweka mafuta. Hii nyumba iwe yake. Hii nyumba anze kufanyia watu miujiza hapa. Hapa tuanze kuona kansa imeponywa hapa. Hapa harusi takatifu ifanyiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho ya kutiri. Jehova ameunga ni wakuna okura mungu wake nyumba ni. Ogetigirao. Uo kiguya kiwe na kewako wehebi. Ona mundule uko beira dhile. Utige kumwetiga kumarimu. Na aduare malaria uruiguro lia kumaralia tonu wemwe. Oge kwa utigira lia. Tiga kuitigira lia na hinya. Aleluya. Nyumba ya Mungu inatuondoa uoga na wasiwasi. Nyumba ya Mungu inatuondolea kwa wapaogopa watu. Eno wame ya Mungu lekura na mungu tiga kuitigira lia. Taruge okiyakiga idige monene, igawe tigige. Nari ohaha. Okiyamuga ikile hii miyangi ya kulia. Eweo, kafisha kaule, kushula kia. Wee tigige. Tarungu nuli okiyako ikiria li. Wee tigige. Na iwa wende, tana hina. Toka batali mwashi wake li gendele tigira hai. Denuisi yone drona si. Wee tigige. Leo kiona wale mwe nake, leo wale wangu. Kwaya, oto magatogiko nuko inge muno. Na uoga unamaliziwa katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Kuna watu hapa mungekua manabii, lakini mulingiwa na uoga. Ukisana roli unekulata. Iwo na ungetua kulata, unumeo kira. Mwana waide ni kutika kulata. Iwo wedo kiri. Tohari hili ugeala dhili okire. Tadu hari ini juga ini diri kan kita. Orang saya ini. Orang ini dia lalu tahu tuh ini. Wadu kiri. Jauh kan lewat ke hidup ke amu ewa kuwa. Ike maki ono. Wei mama. Malik malam dia ike maki ono. Wei mana kumani sa. Mutu ikut katika rumah ya mu. Mambo ya mustuka na mambo ya kustuka mesika misha. Ni nisio watu ya kustuka mu ya mukufe. Nyenye si watu ya kuparalaisi pare moja. Kwanza kuparalaisi pare moja na kusema umestuliwa. Umestuliwa na mtu. Daka nye mutumia umwe. Mutumia umwa huliwa heigiri. Aikio liwa hulila heigiri ki. Mudhuliwa ya kimwela umego kubwa kwa niga kuona. Aya kujia mudhuliwa kwa toka tuwalia nini. Idu ito titea po. Ongi tote. Na wele nini wangira adekwa hili. Mudhuli okila kejira hawa ya lari. Halendo dinaendo. Kuli ya mutumia kwenye mudhuli ya tia kejira iti nizu titea hu. Nati kutilo kiyo hindo kane tu. Wewe ingide makina kita tea hu. Okila wa nyumba yaka. Kano wa nyumba yaka ima tea hu. Ole tina mwange tisho neno hano homa tise. Bwana sifime. Ata kuna mshawi nilikutana nae. Akaniambia ondoka kwa njia. Mimi sikuondoka.
Nilimwambia mimi ndio naondoke yangu. Oh akija oh wewe munene, nimwelaini. Kotara utaramenya. Akija na kweli nitadira kulikana na daradi nikana. Leo umilie. Sasa na wewe basi kuogopa. Kama Mungu amekwambia fanya biashara hii, jikauje. Fanya vile wakipiwa nasema, wei, odie, tazoze ki. Ona wako, odole hindi. Iwora. Mati kondi hao kwa wawoi, mwagaisi ya kikwa na uguli ya wani, nina kai. Yuma na uru, we na uru, mwagaisi, chitira kuru wakua. Tiku wakua kuthi. Ule kikina kiwode mundu na nyumba yaka hiyo. Una kanyangiwa sini na nyumba ya Mungu hiko. Wanaesu asikia. Hapa na ugopa. Hata kama baba yako alisema hutaolewa, sasa olewa. Umeingia kwa nyumba ya mzee mwingine, mkubwa kuliko your dad. Your dad ndio alikulaani kwa sababu ulikuwa hauelewi. Sasa umekuja kwa nyumba ya Mungu. Kwa nini tena uopaleti na laana ya nyumba kidogo? Na nyumba ya watu ni kidogo, nyumba ya kubwa ya Mungu ni kubwa. Kama watu wenu ni maskini, wewe sasa umetoka nyumba ya watu wenu. Umeenda kwa nyumba ya Mungu. Sasa ndekelea na nitatajirika. Mke wangu nafikiria naelewa ninasema nini. Kuna siku nilikuwa ninamuuliza, "Wewe unafurahi umeolewa na mhubiri tajiri?" Na ajulia tiri. Dai na tutino na hiyo hoai, kimoja wewe. Uga yeye mmoja na mmoja mtoto. Kijani kwa hela ni alikuwa. Nitawa tai hiyo. Kama tinde kabi na tu okay, kitu ni mhubiri wewe, ni mhubiri wewe na pesa nyingi. Nikaenda kwa sibani, nikamwambia the same. Na baika la kuna mbaiga kehe pesa. Ake jena ni uhujie wega. Bwana Yesu asifiwe. Na ukulio kukinya nduma ugele mundu kusio nyala adhokia kiyoko kidogo. Tiku thoka. Nekuti nyumba ya mwuvio ki. Doile ya ogi. Sato kisha ingia kwa nyumba ya Mungu. Unatakana kuchukua your true position. Ujue ya kwamba sasa wewe ni born again. Kwa hivyo kuzaliwa ya kwanza cancelled. Umezaliwa ya pili. Sasa wewe ni new creature. Hallelujah! Sasa ukansu mambo ya zamani. Laana za zamani, vile walisema ni maskini. Siku zile walisema utakufa unakataa, unawambia niko kwa nyumba ingine. Na hii nyumba ya Bwana inasema, utakaa dunia mpaka utosheke na miaka. No, githeko ole kwa nyumbu dhia kwa wengu kuwetane. O halema kwa ya dhia hile. Wewe ini niliambili ya kuholeo wako. Lemono edame wengine nyumba ya haka yuka wenedoka kwa mudhu uliyoke. Na ugeta ni nuwaga free night. Ati mwondo ya wikara kinya igania. Na kiedela igania. Ini. Hallelujah. Ite tuwana kusikia da kwa radhimu. Mwondo wa nyumba ya kaitu kwa radhima kina shiana. Mwondo kama ugeta mwondo wote mudhigu. Na mwetigili igani. Shiana shiaka nisho shika adhana. Furugi. Ite kwa dhafri ugeta. Nenu kwa mwondo tala shiana shiaka ukani. Hado wako metango ombe. Tonu ngombe sitigi tuwa takeno. Owe kwa mwana etamu wanawaku ngombe. Dole hili ya kane. Ngombe hili kukate kutuwa takeno kuna hilo fi. Elutia. Na elekiria. Kama umeweta ita watoto wako funda. Funda gani imewai hata kutawala nyumbani. Ize funda timeliko. Kama umewai kuita mtoto yako setani. Saitani mwa aliketuwa na kweli. Tukine tia ugu. Sasa unaita watoto unabadilisha maneno. Naambia wewe kuanzia sasa ujue nimeingia kwa nyumba ya Mungu, nyenye mtakuwa wakubwa wa kusimamia watu wale wengine. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia aliita mtoto wake wakati alienda kwa nyumba ya Mungu, akasikia mamlaka ya mzee huyu mwenye nyumba, aliita mtoto wake akamwambia le muli kuja hapa. Usikunywe pombe na uachane na wanawake na utakuwa mkubwa. Taruwa mwehane hiyo mwanzo kile ni faki. Na atumia na joy. Haya faki mundo atigali, ika na kioko, miaka higana. Ye? Yeah? Ye, alie ina hile jilani. Kule marauga mungu waja. Kule marauga adati. Haya kiolia ni akele, wahono kileli. Deo, tome nye tika hile haa. Nibile. Wahono kileli. Mikio tu kila nilemi. Tare mundo wajua faki. Na raho no kile miaka itatumidhini. Zetuwe katumutu waleo kahora. Tuwa nwati kani ya egeika na. Hili nifabia miaka. Na negele mudhu ilu waku. Nono kile mkile lelie. Tuwa nyaro kile kwa mudhu mwerule kenda evide. Ona.
Sasa wengine walikunywa pombe na Biblia inasema ya kwamba johi nigiragia mundu anenehe nendeke ni andu. Na atumia. O mutumia wehia nake ukamutigia gacunjĩ gaku. Rĩu nĩ ũgũkora tũcunjĩ twaku tũihũrĩte Kenya kũndũ guothe. Ũgakora meciria marĩa ĩreciria mũtumia ũcio eciria ũgũrũki ũkaũigua ũkaigua kũgũrũka ũcio nake akenda mũine ta rwĩmbo ka thaci ũcio ũngĩ akenda na ũrumane yani nginya ũkaigua ta wĩ mũthũku no nĩ atumia wathakire na na kama haujacheza na wanawake na wanaume Mungu akubariki. Kaa kwa nyumba ya Mungu, kaa kwa nyumba ya Mungu na ũgoke kanitha ũcoke ũmĩba please woka kanitha roho nĩ mũiganu roho kwanja akiuhaga kũrĩ bathi. Tano kile kitu kila kila okay kwa wewe. Na hati ya fangi. Leo. You don't need to back in the church. Roho Mtakatifu amekutosha. Haleluya. Tera mundu la muri gathete ndu ndu rafata fangi. Kila kuruta ni ndoli ndu la. Leo rafata roho. Haleluya. Sasa uhitaji pombe ikumulisa ikumaliza hii. Vile watu nasema, ninapiga kachupa kamoja ya kuondoa haya. O kijaswa roho, mtu haogopi tena. Kaa kwa nyumba ya Mungu. Na wana mundu wa kilakara, uliguo mara karaga, tukihujia, nukamake. Umeja ya kwa baktia, tenu parisha, ashoke, ashoke. To, nunongi ya ikale wenda nyumba ya haka. Nita itani mungi, iwe, nenyule kanini, vela, utakuwa ni haa, mungi wate. Jehova ni wake hilo kia mua wakwa igimaki ono yungasoka kubaka menimwe ya kumaka yume nyumbaine ya gai magonjwa ya musituko yondoke katika nyumba ya Bwana. Wewe tulimundu wakwa yukia dhakame wakia kwa mudhu ulioke wewe si mtu ya kukibisa damu wewe kwa mzee mwingine Bwana si hata kama kwenu hawaolewi utaolewa. Kuna mama niliambia hivi akaamini. Amefanya harusi akiwa na 59. Wengi mgaruwe na anatia kuhubira. Ora utekano ndio mara ubeo haha na mena ada. Galigo ndio hiki ulikuwa sio. Yeye alifanya harusi akiwa na 59. Mwingine naye akafanya akiwa na 53. Na nani ni ndani yeye na nani ni moja. Tano mmoja akaniambia la, unashikisha mwanamke wa miaka 53. Ataenda wapi? Eh? Kumalisa miezi kadha.